kare wantu no kado kwa yiko kazi apotawala na wakumoyo na kufanya jiweni ona kola na afakha na kola ona kola na afakha ndo ona kupenda kola na afakha ndo yani mmoja sio kufundikani kwa kazi ndaiko bilkuli ndaiko ntakuba yani mahala ntapo kazi bilkuli ya hapo moyo sio chinume na kwa kazi la ane mini ni kalamu na mahene mini yiko taina baba hapa kazi madamu tunagarabu ndonani kwa awe na kujera zimaila ta Kami wanaokana kazi toko apa barzai ches kakalanta vijiri kazi sinogona ikalanta we entako basma kazi entos barzani sinogona kazi ko na min dimba mos na kene zumpunda we kala nemale tagna na shakala nemar radina ugu yaran shaqa heshe maqayda shaqa lagasi malanti hal dollar lagu siino ya halka dollar muxu ku qabtay azin qawl khanda zbarzani awele li gazi azim khfani haraka me pe ata cha pa mana hai chaate mana hai e pesa in hai katroi chi in ru nin jam pite gazi kwami fungila kambani lazima ondoko zbarzani ondoro kwa tragazini eh laki chwami sami gazi kondi mitu shishiro mensha ki pata mine watu ondoko zbarzani ra kama tu tu ala janami ji pata raha akhiri te mamane mala ma pakanyo pesa mu durindan ko ambilan pesa idrawo imbele kila jina drawi la ko murjawa roba ko mini wa ko ba aldiya ba kazi kawanayo ambila tena ko wan ko ndilani ko khasta ko an ko mer la kazi ambe kampani ko na fanyo ba jina ko na kingira mahala kampani ko na fanya kazi lai ko ko an ko ndra masrufu na ko ento zbarzani wallahi ambe na ki pitla mina wana alhamdulillah ke ato na dollar mo bana nus dollar bana ki pitla mina wana wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh on twitter amin wa twin mahlanay coach na khantara jila khairi na afiyan aman inshallah wa taala elish benzel khin later barnamij ki wa ahwali ya babjana wa ko bila kazi wa mo kento zbarzani na wengine wanako hado hachinao isma kazi ishtakhudha na babjana na ishtakhudha na wazele ki wa dibu ina sababisho kwa muyamini kwa bila kazi wa ko ni nas inshallah lai kalente ci barzani kazilani iko na boyamini wandu na kutoshani iko kazi iko na kumbe mini nitakukazi mjana wonte somi peke bangalento bila kazi kwami banoka na kazi toko hapa ci barzai ci kakalante vijiri toko na kaleka kazi ene kifanyiza kazi ya toko ngalereria sio mazingi yeah. Ni mrele ningile moyini sina kuona kazi na kazi iko mara zingine ni garation sasa iko kila kazi iko kazi ya majiwe iko kazi je mimi kila kazi ufanya takupa kazi amesifanye ambile mera tayo kazi ya majiwe wala merele fete baka shemtumeno ni kantila hapa ni kantililo isa ndrami na tojani iko kazi mpaka kazi ganish fanye eri wala si wanaamini hulo kusoma risala kwao na kishika almata wanaamini wabjana hani kifanyiza kazi kazi mahala kifungula mahala kwa si fanya kazi fa wabjana maana tarafa kazi maana kazi sulu hapo maana kila mahala kiza kudarawa chindu leo ushapata chihaba kesho utapata nguru suko maana kwao na kikantani miparzani to bila maana lazima kufanya haraka mepe hata cha hapa maana ya siate maana ya e pesa in hypertrophy chindu nini we chindu sulama adam kudadala ta chizo kudadala ta chindu a ejiji tambile ta kwa nuko ya tu uko tambile cho lakini mtu kudadala ta kila chindu kero nafanya inawe hamali na kutukula inawe maji na kutukula kila chindu aya kazi maana ya sidara hadara hadara wobi kazi kazi ni kazi tu mundu sho kazi tu mbaye ni wazo ta zamani watiro si mina amla ze kanubani kera sharhani ni ne keno si roga to ko kazi na to kamba kula mot le roga der gele ni kwa no mbara ruwe mbara la ruwe kazi kwa on khanda zbarzani ay wele li kazi kula mona mbara la ruwe kazi na merle na ni ni mob kalanda zbarzani mbara la ruwe kazi na merle zbarzani to na kalanda ta na mi fila tindu wala tindu apati kada zbarzan lakini tuana kada zbarzan numa kulama kulama tamnuma meze meze kulama kwaina mnombo so sura kwaina kwenye daruwe kazi na kwenye rezo zikila mahala yiko kazi mashallah yiko nusulakumiro to kazi
lakini wabjana kakana yao tu wanawana kwa hada ni kazi ntaku chuawe nzile lazika nubana kana tastara jani lakini na takumero takumuru takumero lakini chuchuawe fanza takaki takadira mashallah si sawa malami niko ni mahala ubugua chuwana ubugua ufanywa kila chindu ufanywa kawawa ufanywa kila chindu ufanywa niko hapa ubashala to minao kazi mashallah ni maalimu wa jimu kila chindu kadira fana kazafaria manaiwa kazafundi naiwa kila chindu naiwa mashallah mtu fana kazi ya mazku fana jimu fano mashallah ichu wa mtu taku kazi huya hapa hii bashala tila yami hipatua mashallah kana nusu dolari kana senti 25 hipatua mashallah huwe ni ipitirile mashallah lai mashallah taku ambila ni pesa idrawuwe mbele kila chindu idrawuwe si chondo chele ka kazi chondo kila alfuntano habata ata chat kesa ata choele wantu lazima choele kila chindu chuna pata isa mashallah wote wantu ibanani wako wote na kwa salima wote maana na mzima uko ibanani na kwa salima kansa tamenza wa baadhi ya ukaramini na msalima zaidi waya horta run waay shaqala aan baahsan jirto laakin shaqala aan ta horta waxa la iswaydiya horta shaqala aan ta maxa keenay annaga dhalinyaradeena hal dhibaato qabna waxa way dhamaantaan waxa rabnaa inaan dawladdu wada shaqeyno inaan xafiisada dawladda fariisana inaan maxalle yiraada xarumaha waaweyn shirkadaha waaweyn ka shaqeynaano baahnaa dhamaanteen laakin taas ma ahan waxa saxdo dhalinyarada laga rabo dhalinyarada shaqada ayaga abuuran karo shaqada qofka isaga inuu abuurto hibadiisa inuu la yimaado hal abuur sameeyo magaaladan waaweyn tahay inkastoo dhaqaalaha magaalada soo galay ay ku xiran tahay populationka dadka tiradooda inkastoo ay ku xiran tahay dhaqaalaha magaalada badanaa hadda dadka baraa uu ku nool waxa lagu qiyaasi karaa 35,000 dad gaaray dad ku dhow baraa uu ku nool laga yaabo inay tiradaas ka sii yartahay maadaama tiradaas ay ka sii yartahay waxa macquula dhaqaalaha ganacsiyada baraa uu ku yaalo soo galay inuusan ku filnaanina macquula sababtoo tiradaas marka kala qaybino tiradaas in kala bar markaan u bardhigna am percentage aan ku sameeyno tirada ugu badan waxa laga yaabaa inay fuqaro yihiin marka saas darteed dadka fuqarada ah hadii badeeca ay keensatid xitaa ma iibsan karaan way ku adag tahay dadka ganacsatada hadda jirtana ma isku base gareeyaan nolosha deegaanka ee ganacsiga yacni ma isku jaangooyaan tan kale dhalinyarada hadii shaqo ay rabaan fikradooda inay la yimaadaan waay badan waaweyn tahay maxaa la yiraahdaa kaluun ayuu nooca ku jiro adduunka kaluunkaasi u baahan yahay yacni inay fikradooda la yimaadaan maalgashi raadsadaan iyaga ganacsi ay leeyihin inay abuurtaan aniga taasaan kula talin lahay laakiin haddii maalin kasta shaqo ma lahan shaqaalenima le taagnaanaha shaqaalenima raadina ugu yaraan shaqaa heshe maqaayadaa shaqa lagaa siiyo maalintii hal dolara lagu siinooya halka dolar muxuu kuu qabtee waxba ma kuu qaban kara ciddaada ma siin kartid ada ma cuni kartid ilmahaaga ma ugeyn kartid kira ma isaga bixin kartid koranto ma ku bixin kartid tasiilaada u baahan tahay internet rabtaa nolosha waa ballaarata waa ujeeda waxba ma kuu soo kordhinaysa walaa muyaamini ni kaad garweesha tu amo poa amo ilizoa amo kwa ni barzano na basadda kwa lombo shika kwa Amerika ni chisiyo tu amo nina ukazi fanyili da alhamdulillah ta dori imbish baja ba kushukura mene wa alhamdulillah tena yu kazi ni kazi moa tu kaburesha na amos kazi zutu muyaamini walaa kazi mini yiko ta kuwaka munto ta shumladuka mara pekos kumbi wako na kuburushowa ni chisiyo tu kazi ya mini onchu mpa garweesha maana yu yiko kazi yo ni garweesha kati chati tu janaamini chibata raha wakiri Saya mama ni malam apa kerja apa saya mohon turun tano atau kena. Do bertanya ke ada akhir. Kalau wan tu sedewan tu wan tu ni lah ni enggak aku umat ini enggak aku cakap mahal nus dolar riba minu insya. Umat ini enggak aku minu. Muhammad Dia. Hasan sabuk ni awak kentap apa? Walai munrua sekalian tak jilani. Yo muiamin bekas ikut lagi pesa banraku. Yo kas berani deni tu. Nasi jenuh bani jenuh rupa pesa ni amzir guna rupa pesa, wan guna rupa pesa. Nek kasih ke dene ini pemurua. Yu kasih ni ina tu nuga dua kasih, kau main kasih ni raku. Cuma iko kasih kekalan tapi mabu mina jomba. Menda jomba sekalian tapa. Pemurua isma kasih, nawe kasih tawala, nawe kasih jiwa, nawe kasih brush, be isma kasih baraku. Ayam ni kau bagai jalan. Kau sabar jangan wamil ni kau, wana udah dah kah terfata wala terfakasi sama jiwa.
Mbaya kazi mimi yiko sio kwa nta yiko yani mundu hata kazi cha haba ta chanza yani ni sura kwa anaanza kazi cha haba kasa mundu kwa kazi bilkul anta yiko sio ina sura dakh dakh mundu kwa bundi na kudara to yani in kaso mathalan madam yo kazi mundu sulo garabu sulo lakini inshallah nao sulo wantu nao kwa ona fenda dakh dakh kasa mundu shtazindo sokoni chwa vushe mara tete vushe jambe sokona azire kwa hadira tukuza fanya kazi chanza kazi hiyo cha hapa ndio mjiro kabla baraka huo kazi nkuru lakini mundu rasulo kufundikania kwa hata kazi bilkul anta iko hata kazi kila mundu mstawa yake kazi hadira fanya kazi tawara iko chana utawara chana au ntitu ina utawara inayo hadira wafanya kazi ya tawara hadira wafanya kazi zingine ziko kana mtanga mundu kukuransi kuza ama mathalan maana ikhtaransi ba kwa kama magahawa kifanyiriza ibanyane fanya mahala kama chimeza jisia kuzamai kitaletela mai ya yani fresh mai tadira kuta yani zindu ningo hadira fanya mundu hadira kumara kwa watu wao msaada hata frigideri moyo kuliloa fanya barafu kuza majalata kuza yani mundu asilowe kufundikania kwa kazi ndaiko bilkul ndaiko ntakuba yani mahala ntaku kazi bilkul ya inshallah asante shukrani hadira kwa dawab jana wako tupatzani wondo wana kujero tana hadira ndio wato wana kujero lakini kazi tana wechi haba kana kazi mathalan wao watosha 20 ikuma lazima watapata tu wacho wana kumera mtu wako banyani la walangaleni wabjana wino kwa nani kwa saida kuanzisha chanzo cha kazi kila mtu yani kwa aina mpamenziwe garabu kwa aina mpaya kwa da hii anziliza kazi anziliza kumjariba yani kumfanya proa mtu kama itafanya kazi kama yafanyi yani inshallah hiyo sababu kazi ya mui somali ndime ba kazi kwa ni kwa kila mtu atapata kazi takuyo lakini dadala pana shinda mwana tambia kwa moyo maana mjitu mwenyewe rehema mtiro maana fijiri kwa aina kuondoka na kumera kazi na hamali sto hamali na kuwa na kaka soyansi sita kila moyo dalali so sawa rambe uko moyo nayo huwa nakujerajera huwa nakumera kazi mapi ya nafsulo na khabara bastena na kanta zibarzani na ki maana nayo nao hima ya kazi nao lakini na kujere sitena nayo mahala kenda shikira tama kazi tanayo sitena hiyo kazi vile ni kazi ya wana wana khadira kondoka songa kana mabaharini maana kazi hulunkulu kila moyo wana mneta wake wonte tambire na kana mahala kazi ya na isimu ya kazi mini yiko isa ni kila mahala ka garabu tiyo sita upatikana kwa maana ona enta na garabu bila hata kazi ya majiwe langali sada ifu kushili kazi ya majiwe kwa ujana baadhi yao huwa wanakanza kazi ya majiwe mahala mape tisi wakti wakumo kazi maana nusu hurebo este huwa muonro kwa itaba ujana mape wawo amono kwa itaba muantu mape wae na ukarsoni na urambile sita umuntu mingine wana mreba sita kila mahali shika mene ni sabi kwa nikagarabu abu mo ili sulu chinume na kwa kazi la ane mene ni kala mnelo mahene mene yiku atayina wikaba haba kazi yiku laki sita kila mwe na mshika wake wante mkono kwawe na iwa kwa mujana menza wa mujana kwa jiranini kaa kwa rana kazi kwawe na mere la kazi maana kumdadala tila maana tisana kwa dadala tila wana wo na ahali yingine na ayina kila mwe kwa dadala tajirani kila mahala na muji maadamu Shifanya disi wa mujitu mpenda kasa mujitu wa kadhiya kwa hadithi al-Qudsi Irhamu man fil arli, irhamku man fil samai Si nasulu wasi kwa ansi na kurehemana Na mtumia alayhi salatu wa salamu adhiyani La yuminu ahadukum hata yuhibu li akhi ma yuhibu li nafsi Sati akila moe chwa ina kpinda ruhwe na mujitu achirahemi Tambile, shikamena nisi chirahemana na mujitu na isa kishifungula kila mahala Tukula wakazi Asante, shukuru
wala hapa shishie kazi ya uchumi kilua kana kababa mashimashi za asifanyo kwa skuti za asifanyo doshi za asifanyo ningi ufanyo hapa uchumi kilua ndirandira uchumi kilua utalua kazi na kilendai kazi alhamdulillah mashallah na kupitua mashallah sura sura Hotel of Jana na kazi tete na mashallah of Jana we kan til barzani tona ya ushika tona kazi na sulab Jana fanya shaka ur fanya zuar shigula shigwa garabu tambire kwa na fanya kazi shalom. Shtahadro khada amuyamin na kwa kazi. Amuyamin mashallah kazi ucho kazi tukona kujua na kunwani. Kazi kwa mashallah barwaga alhamdulillah mundu chwa dakhil upata kazi. Nasulab dakhakh. Nasulab dakhakh. Apo wena nani kwa kazi? Uko maana mshakali mipa uko wako kwa nae kazi uko usamutumia sukuni takunira shalom. Uko nae chotala wana yingine kwa wana kwa ina kazi. Mashallah ni sura uko ame kwa tala wana kwa ame kwa pa kazi laki yo kazi bachini tuma insha. Mina mana otu ma imtu ingeza kadiri mkalifa sabi ya kadiri kwa wana mtirika. Kadiri kwa wana mtirika. Sabi ya ma insha ya sina kutu wapa ni minayo tuwa jikipatuwa kutuluyo mashallah. Isa wanro amine so kwa tuma risala kwa wawo sabi mkile mara wako. Kuwao kushika garabu, kundira zombo za kazi, kuwame kushikila kazi, kufanyza kambani nkulu. Kazi ya kuwao ni kinera kila mara kuwao na kuma. Kuwao na kupata kuwa pawana. Kuwame mazae, kuwame pite kazi, kuwame fungila kambani, lazima watu kwa zibari zaantu kwa ondora tukwa trakazini. Lakini kuwame sami kazi, kwa nimi tushishilo, maisha nikipata mimine watu, watu kwa zibari zaantu, nura kamatu tu. Sinaba ya ama uwezi kuwame kuwame khadra kwa khabila suho. Sula kuami au kwa ndazi barzani kasa mimi bwana kuna kila wakati kwa au kanta bwana kila ana kamba mpano dollar mpa 2000 na watu na uwezo wako hapa kwa fungula kula kula katika mfikiri inshallah wallahi mbi hali ya vijana mara mmoja vijana shikanti tarajani kwa fikiri wa zaidi kwa ina fikira mara chitacha tu wa jina kubiga kwa hata ina dharufu kila chindu kila mahala wa ina mingilo kwa ina ya ina tu tukapo tukatafanya kwa ni dharufu bina mingilo simeni mujana uwe limizi uwe lini wa ya ina kendo tarajani kwa nafikirla ruwe mustakbali ya kanda nafikirla ruwe telefonuwe kwa ina mukari ya pili nafikira kwa dani naso kingila mugawana ya kingila rana lakini lelo kwa wawe finita shaka awuru mini wabijana wantu kwa wafanyi zakadi ambo kampuni wantu wakubanyana kwa au kukuhuya kafanya kampuni kawaleta moto izu milu matatu kwa au nafanyi za bakarini kazi ambo taksi izi kaya kampuni kwa mbalalisi gari kulfungulo munti kako na sura dora rintano shidhali tilawe abo mu madamu na wana wadirigini kwa wafanya kazi inshallah ahsanta wesu kushukura shtahadro kwa tabi amini bintu kazi walahi kazi yiko kazi ntakuba mahala ntako إن الله يرزق من يشاء بخير سبب أرزاق يشيل مجيته لكن كادي كل ما على يكو أبو موت دقائقته نما وسنزيني كرك وسنزيني لواني واني نكوي أبا كلا شيء نفعله إن شاء الله نختار جاني والله كرك تي في براوة برنامج نينجي أمي بينو نقوم بلين دان نبلا شرودين نما ما شاء الله واني نقوم ما هرماري بلي تقوم واي إلا ميديا شبتكنا ميديا هرماري بتكني لكن تقوم ميديا هرماري بتكني na kula mundu sujere karka mida kwa ya naksema makoda harumari nafanywa luka li tulachimini nina kondola ilu kila mahala nina takfanywa ilu kwa ya nakukuma harumari mashallah wante nakasalima karka TV bara wa mwamo manajja mabosu wa TV bara wante nakasalimu mia wa 14 nakasalimu na amuwa kisa dibu shikwepi wabijana wante masikini chakukazi chakukazi chakubazi karenta apa ya ukufanya na ingini chakwekezu wate ni asbabu itu yang guna kamu jirta asbabu itu guna kamu jirta guna itu kuyo guna kamu ini kaya entah jenis itu penjajah miru kalau menanggala menzim menanggala lagu lali kaya entah bila kazi bila cintu kaya entah saksa dewan untuk kata kuayi kazi apa tawala na wakmoi wana kumajirin wana kudana afakhe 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 wana kudana Ebana kuona kazi mbadi sote kumbilo isa kumbilo ayo tukumbilo bedi sosolo kwa wakiana na ono siao kwa ono kufanya na kazi sasa sasa watu wengine watambilo watu wengine wana na grabu si na nuka kulmo akumshika grabu na awana kwa shika grabu skina na kulmo amono jisi watu amini wana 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 mbadi ujisi utakumundo akumshika menze grabu apa sula na kushika na grabu watu wengine wana zaki wana kushika na grabu na sisi chini grabu sula tizi grabu sisi tahadro kwa desabu wabjana utizele kazi kaxaunt wana grabu wana mtaunt wana grabu wabjana
tona garab garab wan go ko so bela ko nam tona garab bi aso ma bi aka asbabu ni asbabu ma na tula garab tok tok garab salam sayyidana wa brad tak sayyidana wa brad wala no ko man dalata an ma na islam tuna won tani yo moitsi nangala no wala kul hal nangala no wa brad ah moy mbino brad seen bas ko mun ni la zeka pa kul wi kan dila ku je ba akhbar dar won ni islam ni na wala ngalen du isa wa ko wadu won tu wa ku pa pu wa ku min wa ku na biya ka dran to la ku ngila hazao tambie ah hari ni ku ni yozem brad na yoi waliko hali ya vijana wetu amini na fikra za vijana na fikra za utambuzi na wazele na barnamiji yetu waliko hata hapo barnamiji yetu imalize kapo hata sisi khandeta barnamiji kamba iza ya amamu huzito izi dimi khandeta barnamiji Hamza Sharif Ali na Saidiloni Awes Dine G5 kamna shikililoni Ahmed Said Rashid hata sisi khandeta barnamiji kamba iza ya amamu huzito izi wa tawinu chinakhinna bila assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.